sisi tukiwa watu wa mlima naibu rais, mimi nimekaa hapa around for some time. Usiambiwe kama kuna any break ama any crack iko katika mlima kabisa. Never, that assumption sijui inatoka wapi. Na viongozi wale wameongea hapa wote, wameongea vizuri, na sisi tunashirikiana wote kuwashikilia katika serikali yenu. Na naibu rais ni kuambie sisi, we cannot have any time even a second to distract the plan that you have. So wabu tunajua mahali tumetoka ndi ilikuwa mbaya. Sasa wakati tumeshika, atuwezi kwa sasa sisi studio tumekuwa wajinga kuanza kurumbana kwa mboma yetu. Kwa hivyo mlima 100% tuko sawa. Wewe Rift Valley, shikiria Rift Valley vizuri. Rift Valley ni mlima Kenya, sisi tuko imara tukiwa na kina Kenya na wengine.